kuna baadhi ya matabia ndugu zangu tuachane navyo. Najua mimi bana, mimi nakubali tuko in a tough economic time sasa hii, mazee maisha ni ngumu, uchumi pia mbaya. Lakini tuache kutumiana vibaya kipto, tusitumiane vibaya. Nani amekutumia? Ama mtu ametumia nani vibaya? Tuache kutumiana vibaya ndugu yangu kipto, tusitumiane vibaya katika hii msimu. Kwa nini? Mbona wasema hivyo ndugu yangu? Sasa tuseme for example. Mm-hmm, for example. Ona wakati mwingine inakulazimu you cut your coat according to your size. Ehe, lazima tena. Wazungu wanasema you cut your coat according to your size. Mm. Sasa kuna hizi nyumba zetu za uswahilini hizi room moja, single rooms hizi. Mm-hmm. Na unajua pia ile plan ya manyumba hizi za uswahilini. Mm-hmm. Mlango yangu iko opposite na mlango yako. Ushaelewa? Unajua ushaishi kwenye hizi nyumba za uswahilini. Ah, mara mingi sana. Ukigusa kijiko hivi jirani yuasikia. Ukigusa sahani hivi jirani yuasikia. Sasa pale kidogo jirani amesikia, ah, umevurugana na mamazi pale. Mm-hmm. Una cheat. Udem ni nani? Uketumukami huyu dem. Ni nani? Uketumukami huyu dem. Ah, udem amfanyi tu kazi. Udem lali kwa nyumba. Kuna venye mnafukuzana. Mm-hmm. Mbona anakutumia emoji ya ninyo ya mapenzi nini? Ah, namwambia mama hapana. Amependa tu hii video yangu yenye nimepost status. Ndo ametuma ile emoji I love the video. Mm-hmm. Mm. Sasa hapo jirani anasikia ile conversation nini. Uh-huh. Kuna kuwa na commotion pale kidogo, ajua mambo ya wanawake ndugu yangu. Ashakula moto mamazi pale. Mm-hmm. Amekula moto. We are ending this thing. Inaisha leo. We are ending this thing. Kwanza acha niite majirani niwaambie. Majirani. Majirani. Na wanaitika faster. Mimi nambembeleza naambia, ah mama tulia. Relax. The goat skin of the house is not meant for the strangers. Mm-hmm. Acha tu solve sisi kwa sisi. Ndani kwa ndani. Mimi na wewe mama. Haya. Mm-hmm. Mna solve fresh mambo inaisha. Unatoa kijasho kijebambo, unaona ati kijasho kimekutoka. Mambo inaisha, mtoto anatulia. Uh-huh. Tuli kama vile maji mtungini vile. All right. Sasa jirani kuna shida. Kwa nini pale kwake maskani sasa? Kwa nini nakwambia tuache kutumiana vibaya ndugu yangu kipto? Tusitumiane vibaya katika huu msimu wa hard economic times. Jirani naye anaenda kucheat. Live, jirani anaenda kucheat. Yeye ameenda kufanya mambo yake. Anashikwa na mtu wake. Anaanza kukutumia wewe kama excuse. Oh, hata wodanita, uliona wodanita alichita akasamehewa na bibi yake. Mbona mimi usinisamehe pia? Mama nani, mimi pia naomba unisamehe. Sasa wewe, mbona unitumie mimi kama excuse? Ushapatikana umechiti ndugu yangu. Jitetee kivyako. Pambana na hali yako bro. Kila mtu stick to his lane bro. Hii mambo ya kutumiana vibaya, wewe unitumie mimi kama excuse. Tumekataa. Ushachiti. Pambana na hali yako. Umepatikana, wanitumia mimi kama excuse. Hiyo mambo tuachane nayo. Au sio? Mambo ya kutumia na vibaya tuachane nayo. Mambo ya kutumia mwenzako kama excuse tuachane nayo. Ushashikwa kiptoo, umepatikana umechiti, usitumie mwenzako, wachana nayo. Usizubutu.